Mpendwa, leo napenda tutafakari juu ya kanuni hii muhimu sana. Ni kanuni ya maisha, na kanuni hii inamuhusu kila mwanadamu ambaye nyayo zake zinagusa uso wa dunia hii. Kanuni ya maisha hii inasema kumtendea mwenzako kama unavyopenda kutendewa. Wapendwa wasikilizaji, leo tunatafakari kanuni moja ya msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Kanuni ambayo ni rahisi kuisema kwa midomo yetu, lakini ni ngumu kuiishi kikamilifu. Mfanyie mwenzako unachopenda kufanyiwa na usimfanyie usichopenda kufanyiwa. Hii si kauli ya kawaida tu, ni msingi wa maadili, utu na hata ustaarabu wa jamii. Ni kanuni inayovuka mipaka ya dini, tamaduni na falsafa mbalimbali za maisha ya kila siku. Inaonekana kama kanuni ndogo, lakini ndani yake kuna uzito wa kuunda au kubomoa maisha. Kanuni hii inatualika kuingia katika kitu kinachoitwa nafsi ya mwingine. Inatutaka tusitazame dunia kutoka mtazamo wetu pekee, bali pia kutoka kwa macho ya wengine. Hapa ndipo changamoto ilipo, kwa sababu mara nyingi binadamu hupenda kuona haki yake, lakini si haki ya mwingine. Hupenda heshima, lakini si kutoa heshima kwa mwingine. Hupenda kusamehewa, lakini si kusamehe mwingine. Lakini jiulize, kama kila mmoja angeishi kwa kanuni hii, dunia ingekuwaje? Fikiria jamii ambayo hakuna mtu anayesema uongo kwa sababu hapendi kudanganywa. Fikiria jamii ambayo hakuna mtu anayemnyanyasa mwingine kwa sababu hapendi kunyanyaswa. Fikiria jamii ambayo hakuna mtu anayemvunja mwingine moyo kwa sababu anajua maumivu yake. Hapo tunaanza kuona uzuri wa kanuni hii, kwamba ni daraja la kuunganisha ubinadamu wetu. Hata hivyo, kuna upande wa kina zaidi. Kanuni hii haituhusu tu katika matendo ya nje, bali pia hali ya moyo. Inauliza, je, kweli unajali hisia za wengine au unafanya mema kwa mazoea tu? Kwa sababu unaweza kumtendea mtu vizuri lakini bila huruma ya kweli, na hapo roho ya kanuni hii inaanza kupoa kimya kimya. Pia kuna hekima kubwa hapa. Kile unachotuma kwa mwingine kwa namna fulani urudi kwako, sio lazima mara moja, lakini kwa njia ya ajabu. Maisha yana mzunguko. Ukitoa heshima, mara nyingi utapokea heshima. Ukitoa chuki, kwa namna fulani utaishi ndani ya chuki hiyo hiyo. Hivyo kumtendea mwenzako vizuri si tu faida yake mwenyewe, ni kwa ustawi wako pia. Lakini tusiwe na upofu. Si kila mtu atakutendea sawa na ulivyomtendea. Hii ni sehemu ngumu, lakini tuupokee hivi huu ukweli. Unaweza kutoa wema na kupokea ubaya. Unaweza kuonyesha upendo na kukutana na chuki. Je, hapo kanuni hii itapoteza maana? Lasha! Hapo ndipo kanuni hii inakuwa ya kifalsafa zaidi, kwa sababu haitegemei majibu ya wengine, bali inategemea uamuzi wako binafsi wa kuwa nani. Unachagua kuwa mtu wa aina gani bila kujali mazingira. Hiyo ndiyo nguvu ya kweli ya maadili. Kwa hiyo kanuni hii si biashara ya kubadilishana, nikikutendea vizuri na utatendea vizuri. Hapana, ni msimamo wa ndani unaosema, hata kama dunia haitabadilika leo, mimi nitabaki kuwa mwema, kwa sababu hiyo ndiyo thamani ninayoichagua. Hebu tujiulize kwa uaminifu. Je, ninatoa kile ninachotarajia kupokea? Je, ninawaona wengine kama wanadamu sawa na mimi au kama vyombo vya mahitaji yangu? Je, matendo yangu yanajenga au yanabomoa mioyo ya wengine? Mwisho wa yote, maisha si tu kuhusu mafanikio au mali, ni kuhusu alama tunazoacha kwenye maisha ya wengine. Na mara nyingi alama hizo huanza katika mambo madogo madogo: neno jema, uvumilivu, msamaha, au hata kukaa kimya kwa kumheshimu mtu. Kwa hiyo unapotoka hapa leo, chukua kanuni hii si kama maneno, bali kama mwanga wa kukuongoza. Kila unapotaka kufanya jambo, jiulize, kama ningekuwa upande wa pili ningehisi nini? Kwa sababu katika swali hili kuna mwanzo wa hekima ya kweli. Nikutakie wakati mwema. Ni Mchungaji Elisa Mutegeki Ezra.